kaunti nzima tuna ajiri askari 600 na hapa Isiolo, Isiolo County tuna ajiri askari 13 askari watatumwa kwenda kufanya kazi ya ulinzi wa wanyama wa pori nchi nzima baada ya mafunzo ya miezi 6 shule ya KWS KWS Enforcement Academy ambayo iko Manyani. Tumechukua grade ya chini leo kutoka D plus kwenda chini kwa sababu tumekuwa na shida ya retention ya askari wale ambao wako na grade ya juu, baada ya muda mfupi wanaacha idara kwa ajili moja ama nyingine. So unakuta kwamba kuna vacancy kila wakati, so tuko na shortage kila wakati kwa sababu hiyo. So tumeamua kila mahali ambayo kuna watu, lazima kuna watu ambao watajaribu kufanya juni fulani wapate kuajiriwa kwa hali ambayo haifai. Lakini recruitment team imekuwa very alert, tumekuwa na crowd kubwa, tumehakikisha ya kwamba process imeenda vizuri transparently, na wale ambao wamechukuliwa kuajiriwa ni wale ambao wanastahili. Hii recruitment ya KWS ni recruitment moja ambaye katika Kenya imekuwa mzuri sana, kwa sababu hakuna huduma ndani, hakuna corruption yote ndani, watu ambaye family ya watoto parent wote wako hapo, yani recruitment ambaye